Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani. Kwao aliyatim daima, uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma, awahifadhi malani. Rabbi Mola wa rahamu, ruzetu wenye kutoa. Nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa. Na maisha ya lotamu, mema ya kufanikiwa. Na maisha ya lotamu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة كي بنزي تشتو متوم محمد صلى الله عليه وسلم ندوغي زنغوني كاتيكا إيمان ندوغي زنغوني وتزماجي ني اليتيم Project Group tena. Aliyatim Project Group, walillahi alhamdu, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kushikwa mkono na wapenda kheri mbali mbali katika vipembe vyote vya dunia, tunao ada, tunao mazoea, tunao kawaida ya kuizuru jamii katika sehemu tofauti tofauti. Haswa kwa aliyatim tukiwa tumekita kwenye vijiji vya mashambani. Kwa taufiki ya Mungu leo tumebahatika kufika katika kijiji cha Mingujini katika kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Ganze. Ndugu zanguni mnaoitazama video hii, tumebahatika kufika katika eneo la Ganze. Nafikiri nyote mwaijua ni wapi Ganze. Ikitajwa Ganze, kwa waliobahatika kufika Ganze waijua, na ambao hawajabahatika kufika Ganze waijua Ganze kupitia mitandao. Katika sifa kubwa iliyotawala eneo la Ganze ni njaa. Wachilia mbali sasa hivi kwamba kuna janga la njaa nchini Kenya kwa jumla, hata kukiwa watu wako kwenye hali za kushiba, Ganze kuna njaa. Kif sasa hivi ikiwa Kenya yote imekumbwa na njaa, Ganze kukoje? Aliyatim Project Group, baada ya kupokea amana hii kutoka kwa shekhe wetu Yahya Al-Sharji na dada zetu kutoka Dubai na dada zetu kutoka Saudia, amana ya chakula hiki ambacho kwa jumla kilikuwa ni chakula cha familia 600 ambao ndio walikuwa kwenye orodha ya kupokea amana hii, ikiwa takriban hii tuliokuja nao leo katika kijiji hiki cha Ganze ni chakula cha familia 100. Baada ya chakula cha familia 150 kwenda kijiji kingine na 100 kwenda kijiji kingine, leo Ganze tuna 100 nyingine katika mji huu wa Ganze, ambao tutakuwa katika hisabu ya chakula cha kulisha familia 600. Tumebaki na chakula cha kulisha familia 150, ambao pale Allah atakapotia taufik ndipo itakapowafikia. Ndugu zanguni, kwa ufupi, tumeweza kufika Ganze na chakula hiki cha watumia, tukiweza kuikusanya familia 100 hii mnaoiona nyuma yangu. Japo wahitaji ni wengi, lakini nao pia vijiji ni vingi na hali ni kama zilivyo.
Aliyatim Project Group, tukiwa tumekuja hapa Ganze kumwakilisha shekhe wetu Muhammad Abdiobo. Ndugu zangu ni mnaoitizama video hii, letu leo tutawaambieni moja. Tuishikeni jamii, tuwalisheni na jamii, tuwanyesheni jamii, tukapate kulishwa na Allah, tukapate kunyesha na Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ni nyingi za kuweza kufanya khairati, lakini mojawapo ni kuwalisha ndugu zako wakiwa na njaa. Ndugu zangu ni tuwalisheni watu, tuwanywesheni watu, tuwashikeni watu mikono. Hali vijijini ni ngumu, hali za sikitisha. Nafikiri nyote ni mashahidi, mkitizama video zetu mwaziona hali namna zilivyo. Hapa nitamkaribisha dadangu huyu mwenyeji wa kijiji hiki aweze kutupatia neno la kushukuru. Alhamdulillah. Kwa majina naitwa Saumu Karani, natoka Migujini. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru kwa kuweza kuletewa chakula kipindi cha Ganze County. Nafikiri ni shaki alilonalo, tutasema ni furaha alionao, tutasema ni mshtuko alionao, kwani baadhi ya wazee wangu hapa niliowahi kuzungumza nao hawajui kamwe mambo kama haya. Leo wameona ajabu kwamba kweli kumbe kunao ndugu zao wanaweza kuwakumbuka. Sheikh wetu Yahya Al-Sharji, dada zetu kutoka Dubai, dada zetu kutoka Saudi Arabia, tunasema Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awaekee matendo yenu haya kwenye mizani hasanati zenu, Mwenyezi Mungu ayafanye matendo yenu haya yawe ni sababu ya kufungua mambo yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwapatia kila la kheri, aweze kuwapushia kila la shari nyinyi na familia zenu kwa jumla. Paka hapa tunasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. يحويش اليتيم يزيد كسيديا وجاننا ما يتيما نواغنجوا في تناني وهو اليتيم دائما ومعيكي وثميني ويوه وهرما أواهي فاذي مالني ربي مولا ورحمه رزيتو وينيكو طوى نيويو أبيتا بسامو وزيديكو كندوكيوا نمايشا يالو تامو مما ياكو فانيكيوا na maisha yalotamu mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani wao aliyatim daima uwaiki wathamini moyo wao wa huruma awahi fadhima nani watatulie magumu uyanyoshe awe sawa afia zilotimamu ya ilahi wapepua imani zao zidumu wazidi kuongokewa imani zao zidumu wazidi kuongokewa. Ihuishe aliyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani wao aliyatim daima uwaiki wathamini moyo wao wa huruma
Fadima nani tiriri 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 tirirara tamati tukihatimu kuziomba zetu dua ya siratul